Masiba. Nyobu baba muno kiri. Mate mana ini japan zangai kanu. Aduk mawri abangga, utru cini mubala winyu muno kiri. Su winyu bener tutune ku. Aduk masuk ke ha. Mafunisho watroa mtu tushie kutoka na yeko. Ana soma mama mawe kwa. Kwa kwa yuka mnya tumu ndo muha. Nuhiri, nuhiri chihuo. Chama vya, chama mbala. Mungu wetu mungu ya raja. Mpaka na ya. Eji mama mawe kwa. Chuo cha nganata anda mama mawe kwa. Okela agarano yungu vya habari. Elio mnuhiri kwa kanapu nolemi. Chuo sa yungu akula. Tadi aku lama di sini, mungkin ada yang memang kalau aku berdrama, lalu bisa menelingi diri aku dah. Lalu kan dia lama untuk dia ini dia pasti bagus buat dia dia nak aku lama apa, lalu bisa menelingi diri aku dah. Lalu dia tahu, cuma bingka, hutras, selama aku jumpa dia apa dia biasa. Kini aku tahu kan, kau makasih aku biasa dia beriak nanti sudah di televisyen, terus ini serius lagi, ingat. Tunggu cuma siapa kalau mu telefon, handukan mau ya kalau mundial, tapi ni kalau mu cuci, rumah kamu di tempat ni kerja, malang rezeki sudah nengin pun di kerja hal, tu saat dah jumpa Yohesa, Yohesa dah tadi sekitar kohcil, lalu, agak telefonnya aku, kalau mu mehang, dia muka langit rahiu, tutup tanah pihok polis, lengan nama kau aku nengin. Bukan sudah aku lihat akan sama dengan aku lagi. Jadi mungkin kalau mungkin mungkin dia boleh. Kalau apa kita berdua sudah mulai di rumah kita di masa karena aku tak mahu lama tu malu suka. Ayo maafa, wajib dia balik dia kisah. Nanti kita nanti kalau kita pun cuci nak kawan, cuci ngasih dia mungkin dia kira. Mungkin dia aku kisah. Maafa wajib wajib dia balik dia kisah. Jadi untuk dia kabel, engkau bantah, kuliung kuliung kan, susu muisi, suka apa semua menunggu, suka pukul pukul naik kuai, si bida ni, kanda kanda kau cikai, kamu kulu, kau abar bel, akak kolej macam tu, siaran macam tu, siapa yang nak hal, misalnya tu nak, jalan jalan yang hawa ada, bayi ni macam rosda, orang ni ada pukul ni pasal aku, pukul aku kerana kamu cendera tu, bida. Ya kalau muncul menunggu dia besar tentu nak dicumbu itu jenis. Kucuk nur apa lagi kalau mungkin dina tinggi. Orang orang tak apa baju apa yang bawa dari kimil dolar atau kayu goma. Nuru ini uangnya yang hampir menjerat. Dia lebih ke orang UK. Ya, asal itu dia berkal. Kucukkan di kalai, kamu sangkali kau yang mulai mumpahu hari hari nak. Ikan nak. Kau siapa kamu itu kau muda. Esok dia uyer kali. Banyak menyabat. Karena Aku lembih diusir, aku lembih jangan mukona. Eka nak kan ni dah hari lulus, kini pada itu, kerja ni tu, eka nak. Siapa yang besar ni jauh dari orang tu? Mereka mungkin kalau main internet, luai yang mana memvideo, apa? Kucuma nonton masih kan itu lagi. Bush agak di komuio, nanti macam gula. Kumpul di video dia kata kuama. Karena sekarang mungkin semua mereka lagi omong, ukah apa juga omong muanya. Kalau main internet tu. Jengro mafil me pornografi, dan tu kerana ini dia masuk. Mafil me yang punya omong cunda unikat, aku sebabkan lalu omong jadi tu betul betul. Kenapa ya muci? Di sini memang sampai sampai rumah sampai siapa kata pola mafil. Aku cakap lalu omong apa? Oh dia pakai kap. Siapa siapa tu? Daun ni ni daun ni. Jalan tu semua nak kerja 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 kerja. Akhirnya masa ramah gawai, mana mau aku tu? Abang ini bisu yo. Cukup mama pernah macam balas dengan jual, macam balas cicit-cicit populis. Akalnya jual tu mod, akalnya mama. Lu nama punya dia wahal, karena kan. Nasib masih nasib masih cerita, karena kamu kamu tu, ada minum, dia akan bawa kalau nama kalau mohon capek, naji naji, baru kata begitu. Karena aku bawa, kamu kau tu nunggu si kuku yang mana pun mungkin, kita siapa bayar, nama aku tu mil. Yang berbahagia juga kesas, so cekan dah wah, cekan lah. Wu mama kau ni lah, minum bangau na nama lomeh, puisi nama tengah deh. Mereka cungai ratus ribu atau tu kadang gue bisa, bisa panjang panjang. Kalau gue kiri, so tu meja tu ni mana ni? Kalau tu meja tu semua gue kiri, tu kita. Cewa cekan dah wah, menjadi.
Chakabel, so we are responsible to go to Tavan to work in the area responsible for Mutumiaka. One broken and unsaid, which is a more teacher, Mutumiaka to tell it. Of Navana, and so now, what to the people when we have way. No, because of the book, I'm more a kid, Nisha, who is what you see. A few were teaching to be up there, so right now. Shalom. Pastor Alisha sema tutazungumuza kule chini, lakini tutasema tu neno moja au mbili. Saa ingine hakuna mwenye atapata wakati ya kufika kule chini, na mbele ya kusema ni maneno moja au mbili, na basi nawatakia bon fete. Bon fete tena. Lakini mimi nasema bon fete, inafaa kujua hii siku kuu ya mama haiko tu siku ya kufanya fete tu peke yake, iko siku pia ya kuweza kufikiria. Kufikiria nini? Ni kusema pastor asipa wakubwa wa serikali, lakini kwa mtoto wenu ili mkubwa tutie pembeni. Ni kusema namuna gani mukongo ba mama njo banakuwa mingi kushindia ba baba. Sasa kwa nini tena ba mama ndo hawataonekana mbele na ba ndo banakuwa mingi? Inafaa ba mama wafikirie ile jambo. Kwa nini tuko tunarudia nyuma bila kuendelea mbele ndio chetu kwa tuko ba mingi? Utaona kubadilite ba mama kwa mafasi ingine ingine, wa ministre na mafasi ingine, kwa mama habiku mingi. Lakini wanakuwaka mingi fasi moi, kumasomo. Kubalimu, tuona ba monitrisi, piko mingi kabisa kumamasomo. Ile nae tunajua kwa nini? Kwa nini wanakuwa mingi kumasomo? Si wanasema education, mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mama. Kama mama anafundisha mtoto mubaya kunyumba na kumasomo hataweza, na kumaisha itakuwa itashindikana. Pastor alisema kiombo kia habari telefoni. Namuna gani we mama utaona mtoto wako kunyumba musika iko na telefoni ya $100 na we kupata $10 iko nguvu? Unashinda mtoto hana kazi. Na wewe mama unaangalia, unafurahi kwa mtoto na telefoni ya $100 pale akumuuliza kama ile telefoni alipata wapi. Si ndio mafundisho hili? Nasema mwalimu wa kwanza iko mama. Na nilisema ba mama wao ndio walimu wa kwanza, na inafaa kujua kama mama bao kama haingi kuwa mama kama leo Kongo ilishaka kuisha. Juu hali ya Kongo iko nguvu sana, maisha inakuwa nguvu, lakini ni mama senye baba iko na timu hapana hapana mtengeteng senye baba iko na zunguruka, mama ndo anatengana kama taka anaenda kuchamba kutafuta kiazi, kutafuta muhogo au sombe watoto wapate chakula. Baba yuko msomeri, hana kazi.
mama ndo tapiganisha walisema hapa mwalimu alisema atapiganisha mpaka atanja kwa navala la gome juu mtoto apate diploma ni mama tu ndio kusema haikuwa mama kama hatu kama ni Kongo kama ni wapi na haingekuwa mama saa zingine leo hii junye ndo mulitufundisha sasa singekuwa hata depute leo ndo mama kuende iko na nguvu zaidi sasa ile nguvu yake inapoteleaka wapi anabakia toujours nyuma bali ya kuendelea mbele ndo na mimi nasema ile ni wi marse haiko tu siku ya fete lakini iko siku tunapasha kufikiria kuna muna ya wamama namna gani wanapasha kujijenga waendelee mbele si hapa kuko uchaguzi kuko aroma inafaa kufanya aroma kwa maana hii siku mashini zinakuwa zinaharibika makarti zinakosekana lakini tuko napiganisha vile vyote vionekane na kila mtu afanye aroma yake apate karti yake donc aroma ni juu unajua Kongo naye nilisema shida za Kongo shida za Kongo zingine mwii ndio injinia haina karti ya identite yani kitambulisho ndio ile karti ya aroma inakuwa kitambulisho yako ndio kama haufanya aroma utakosa kitambulisho na nilisema wamama haliko mingi ba depute inafaa wamama nao wakwe ba kandidati waende nao wasimame ili waweze kuchaguliwa usiseme tu na ile inafaa kutosha pastor alisema liberté sa limite bon kwa hiyo tunaweza kwenda liberté lakini hasa usijiletee limite kusema hapana fasi ya mumama ni kumafika bongo haiku fasi ya mumama kumafika kweli inafaa mama kupika lakini fasi yako haiku tu kusema walizaliwaka juu wabakie mumafika kama ni hivi leo simlisawa mama ndio bakuni sasa kama ilikuwa fasi hapo ni kumafika donc ça warande wangetufundisha warande wangetufundisha sema Kongo ilishaka kufa donc ile mimi unajitilia limit unasema akoko sitaenda kusimama sitakuwa kandidati ile ni ya wanaume hapana na mama naye asiseme no usitie usimu mbona sema ha bo kama hiyo kama iko mumama mwenyewe hana tabia nzuri hata kama anakuwa kandidati usema na mchagua jini mumama lakini unaona huyu mama anaweza kututetea kwa nini usimtie kwa sauti kwa nini usimtie kwa sauti ndio na mimi nasema tutazungumza mengi tena kule chini juu ya makazi mtu tunafanya kama ba député kama kutokana na maulizo mwenyewe tukana na maulizo tutaulizana tunasikilizana ndio maana mimi nasimamia hapa na kuwatakia tena bon fête. Watu wengi hawakufahamie wanasema asante mama mtanisamehe iko kilema ile mimi na kuaka nacho sizaki kumuitaya jina yangu lakini kwa jina naitwa Balikwisha Mulondi Juma. Kwa tu neno moja ni kusema mimi nachukua tu mingi hapa walinichaguaka na hawanijua sasa leo tunaonana hadi tena tutazungumza zaidi basi kuzinazo kuja asante sana sherehe kubwa ya